Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Derumboso na hii hapa ni Derumboso Show. Na hapa ndipo mahali ambapo tuna make sure ya kwamba the entertainment stories zote zinakufikia kwa wakati ufahao, na pia the trading stories zote zinakupata kwa wakati ufahao. Na sasa hivi kuna story ina happen baina ya Kibe na huyu jamaa ambaye ni mtangazaji mpya wa Kiss 100 anayejulikana kama Obinna. Ameweza kuwa akiingiliwa na huyu jamaa ambaye ni Andrew Kibe, ambapo Andrew Kibe aliweza kusema Obinna ni mtu ama ni kati ya watu ambao ama ni kati ya men ambao wako useless Nairobi. Na hivyo basi yule Obinna aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha fulani akionyesha Andrew Kibe akiwa na ex wake ambaye ni wife mwenye waliweza kufanya naye divorce. Na hivyo basi Obinna aliweza kusema hivi: he was given a character development pro max, he will never heal it. Na hivyo basi kama unavyojua Andrew Kibe amekuwa akiingilia relationship za watu sana. Na hivyo basi kama unavyoona hapa ni kama Obinna alikuwa anamaanisha ya kwamba chenye kinafanya Andrew Kibe aweze kuwa anaingilia relationship za watu ni ile character development ama ile divorce ambayo aliweza kugongwa na huyu mwanadada. Na hivyo basi kuna huyu msanii anajulikana kama KRG The Don, pia alionekana akiwa ameshare hile picha ya Andrew Kibe na ex wake, na pia yeye akaweka caption refu sana akisema ya kwamba Andrew Kibe bando amerealize ni nini ama mbona amekuwa akiingilia watu ambao wanapendana wawili. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kumhusu Andrew Kibe na huyu jamaa ambaye ni Obinna, na huyu jamaa pia anajulikana kama KRG The Don. Tunakumbuka pia KRG The Don ni mtu ambaye aliweza kudivorce na kusema ya kwamba sasa hivi hayuko ready kuingilia mahusiano mpaka apate pesa, ama sasa hivi yeye chenye anafukuzana nacho ni kupata pesa ama kutafuta pesa peke yake. Na hivyo basi yule Andrew Kibe aliweza kuwa anamrifaa kama kijana wa matuta, na pia akaweza kumingilia kwa tribe yake sana akisema hawa wa Masai ni kama sasa juu wameingia Nairobi, wameleta confusion pale Nairobi. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutrade kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo kama hujaweza kusubscribe kwenye hii channel yetu, make sure umeweza kuhit hiyo subscription button na uweze kuwa moja wa wale wanapata the first hard stories zinapo uploadiwa hapa.